That is. Amen, amele. Aya wapi sere na manago? Aya kuja apa manago salimia wapi? Mheshimiwa naibu ya rais, viongozi wenzangu na watu wa Mathare, hamjambo? Basi Your Excellency, mimi sina mambo mengi. Kwanza ni kukushukuru na rais kwa kuletea soko kubwa hapa Mathare. Kwa sababu ile mheshimiwa mbunge amesema hao wananchi hapa ni wakulima na ni wanabiashara. Na wanategemea maneno ya soko na kilimo kuinua mambo ya uchumi. Your Excellency, mimi nataka kukushukuru. Kwa sababu wakati ya campaign tulifanya mpango ufika hapa masaa hii kukubali, lakini leo umepata nafasi ya kufika ili kusalamia hii watu wa Tarakwa na hapa watu ya Mathare, na hawa ni watu wanafanya kazi kwa bidii. Mimi nataka kuomba Your Excellency, hapa Mathare kuna sehemu tulikuwa tumejenga ya kula ya maziwa. Tunajua katika wizara ya kilimo waziri Linturi amesema hiyo mpango bado iko. Gavana huyu wetu ako na mijengo karibu 20 na kitu anahitaji kula. Wakipewa au wakulima maziwa yao itakuwa sawa. Ya pili, Your Excellency, ni utusukumie KCC walipe wakulima kwa wakati ili mkulima apate mapato yake kulingana na vile anafanya kazi. Ya mwisho, Your Excellency, tunajua umetembea hapa. Hapa si mwisho ya constituency ya Kisesi. Bado tuko na huko ndani ndani, tunataka tukupeleke ujue hii area vizuri. Ujue mahali hawa wananchi wako wanafanya kilimo, ili sehemu hii pia tunajua ukikuja Your Excellency, sisi usema ndofu ikikanyaga mahali lazima ndama itakunywa maji. So kwa hivyo tunataka ukanyage kanyage Mathare, ukanyage Jakaya, ukanyage ukanyage, ndio hii ndofu na sisi ndama ya hapa tuweze kunywa maji. Tunawaunga mkono wewe na rais kwa mambo na maendeleo ya Kenya. Na hapa wasingishu, tunaendelea vile mulituambia na rais tushikane, tunaendelea kushikana. Na mimi nashukuru governor, ameendelea kuunganisha hii watu. Hata kwa barasa yake ya mawaziri, unaona kila mtu amewekwa ndani. Kwa hivyo watu ya Mathare, si tutaendelea pamoja? Mimi najua mnasema manda walienda wapi, nilipotea kidogo. Niko area. Sikuizi nashikilia kazi ya afya kusaidia rais na naibu katika bunge kule Senate. Lakini saa ile nimepotea sana na mnanitafuta, niko na mtu yangu ya ofisi yangu hapa Kipchirchir. Mnajua Kipchirchir? Huyo ndio mwakilishi yangu hapa, kama iko maneno, ako sawa ama nifukuze? Au ako sawa? Your Excellency, unajua hii watu ya mkono lazima ujunge, wanaweza koroka wewe kwa ground. Asanteni sana na Mungu awabariki. Tuko na mheshimiwa Elaina ambaye ni mjumbe wetu. Anawakilisha mambo ya jamii. Na wakati katika serikali yetu ya ndugu hapa ndio.